Ama si ndio? Yes. Niko thie guthie riu. Niko thie riu. Mbere yako ni ndona register ta yakinya ata kama bado bas modogo wetu shiko penta amecheza kama yeye na modogo wetu bena maji jarudi arauga kwa sana. Modogo wetu mwajiruki amuka wanegi yakinya. Mbere yani waithira ri ata na mcheki yako ndani modogo wetu John Shike wa Mazedini zoroge baba njao. Israel nyoikia esadhati rasa gal modogo wetu guka PC. Mazediki getza kama kadabs nyaka kishomi modogo wetu baba tambi bwene kenari. Era modogo wetu Lydia ni basha wa jiro wa kiro wa mulera. Samuel Maina Mataiga modogo wetu Lydia. Wa Lion Locks Asanti modogo wetu Panna ya atedo. Panuela wa ina ina kirere. Onaine dragon amere garo ya jonte suzbo imu thande Anna. Estaka kurura faerga the shatabe jwari. Na shiko beta wote wanasema wako in by the way. Yes. Na nie request. So nako natu kiuruta mwena wa Facebook peke yake. Sindio? Mtu wacheze kama ya Facebook. Sisi tunawachilia. Yes. Harogo pejini ya mwero tofe. Mwana modogo wetu mwodi brown utona. Nidona niwe kinyia. Ah, nini ya nivasha. Yaideka sana. Modogo wetu Marcelina. Modogo wetu msupa. Modogo wetu ne ya mwoga. Salimikeni sana. Eriku wa kirenya ka ata wena kuona ume Marcelina. Unawakilisha kama kawaida. Nimo emwe peke hake. Tukisonga. Hai. Hai. Yes. Amani ya uniendile na orumani. Akire veri. Etoka naona ihenya. Yes. Kabisa. Thank you. Asante. Na by the way, re. Yes. Vere unawapeti ya mudhenya waro shiwetu kakoro kore ugo mwena waro hilo stadium na mudo ogo wetu wa Sami K. Mm-hmm. Weni ugo waka mudhi kereli ya oto ugane na atagadhi aku. Oh, the ago kukwa mwero TFM. Matogorete na mudo ogo wetu wakaridi wa adithi. Mm-hmm. Hena mudo retu wajogu wa ajaroge. Hena mudo ogo wetu wa Henry Kissinger. Adhomia ito mohono matogorete yoni masharia. Mudo ogo wetu wa Catherine Waboi. Okaro shio toko oshe to dhadha ya wadheru. Amwena modu ogwe tuwa Sami K. Kesho, tupatane Rodeo Stadium, sinio? Kabisa. Odhia to dhia tere unio na didadi ya rigi. Na tuko live. Mwena wa Facebook, peji ni Amoroto FM. Fika huko na uwekele request yako vile inafa. Aya, okira. Nidhini ya watu mwona stop. Gopari kwa mwaroto FM kwa mwamani. Yokata jeru waka nyuga na nito ingere ikere kari ya kere. Officially. Nune mori tuto kaundu kari koro lingi. Sata mohaga amwele ugetweka ndia mengi hai. Na otile kere ya modo elinageri ya hali uliongi. Sira nero nyike mana maheni titiga na. Na otile kere ya modo elinageri ya hali uliongi. Sira nero nyike mana maheni titiga na. Hii nyuka otawe kanano kwe gugumba. Ugari ora nagie na maisha matire siza nyike. Kwa kwete kia, akoro toke sedi. Utigere nene ityo tana hata nilio nadiri. Uka Utaragia muno, narimwe wanarega nani. Nani liko yike kumazo menya nani yenari. Kinya bekele ama ududiri wa vitori. Ukiwa kada ne umenya leku idini naja. Hii nyuka otawe kanano kwe guguma. Ugari ula na hiye na maisha matire siza nyege. Kapa kwe tekea akoro duge sedi. Utiere nene ite utana hata nilio nadiri. Mwero mambuga gane kuhuthi. Tuka lore zoka amoduru beti koko kanaya. Kyo reyuwa
Kana olikuwa minuko yake Kiria kire goro oneke ogila gutua mudha maki Tiure yuwa kanu wakana olikuwa minuko yake Kiria kire goro oneke ogila gutua mudha maki Ini uka otawe Kana no kuigugumba Ukari urana giena maisha matire sizo nyingi Kapa kwete kira Akoro duki seti Tiyere hene ipio tana Tani ilio nati Udugu wame atini wanditi Tuko mirezi mwenye kini ya huma Oke ala yenye Kwa otika Ini uka otawe Nano kwego huma Ukari urana giena maisha matire sizo nyingi Ore
Thank you.
Aduh, doi rego aja.
Hingga mera kisi siapa si orang berdua cera doka kita. Thank you.
Thank you.
International Airport, Project Tienon,
ni le kaya kue de. Jadi kue si tala kia tia kedu. Wei kai de hoku. Laku kinya kas kemas yo kai. Wana nasi ede ya. Sila jelas di kedu. Kaya si ete kedu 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 kedu. Nah itu kore di tia hoku. Asa tia kare de kedu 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 kedu. Ini kan ini kue kua la nedu. Aya. Kau tada dari kua kaya rei mena ijin. Ijin sasyo nedu wei. Ukikira alimu ine aku, kana kompyuta ine aku, na uhote kuhitonde kila mare dhiti mashi ukura uka kinyame na QR code, na we na itins, na uhote kuhunia kasu mashi aku, ate mare dhiti mashi one mama. Roda kukateriri, ikuwe alimu ine aku wada isi ukuhoi, na uhote kuhunia kasu mashi aku, ate mare dhiti mashi one mama. Roda kukateriri, ikuwe alimu ine aku wada isi ukuhoi, na uhote kuhunia kasu mashi aku, ate mare dhiti mashi one mama. Roda kukateriri, ikuwe alimu ine aku wada isi ukuhoi, na uhote kuhunia kasu mashi aku, ate mare dhiti Nibu kuhuti dia arihi aigoti Aria matale maasho jia iti ya rishishiyo Iti Ina huti dia mrehi waigoti Weka mahodo maike Mada ni hamwe na jira ahodo na ya araiti Aki hodi radimu yake ya moko kana kompyuta Hakiri uguo urauri ya wego atere iti Uhigie mafotaro mahu na ihenya Niodo horo makiria Uradimu 020-499-999 Kana 0711 099-999 Kana, utuadekire email kuhetukira callcenter@kra.go.ke Kenya Revenue Authority, KRA Tunipo shuru, tujitege mwenye Damajero, mawalito Dunayati wana uwe lejo mwenye uwe Akoro ni tulare na wale wetawe le Public Participation Act Ilelonga atelele, nilela mkote ke position nisho mwa katiwe kawandu Nidilezi ili yangi siyo wano gira ikiliyoja Tunuhoti le gravi lae na le Public Participation Act Iki Jika raha uwe, kado mwenye kufurumi ito kwa wale utawe la nadia Mwenye todo la kise ya The Truthful Man Kemonyo lao dan kriya, bas Kupa mwenye Jadi baru ya, betul mulia wadi, kiki nak keke. Di jalan walau asal dia video, kiki nak keke. Aku mana tu cakap video mulai ni lah. Ni kau jadi dia, orang Malaysia hari ni, orang dia tak kau beli. Nah, hari yang matu masa James mana berkon? Eh, agak banyak ibu besar ini kita matu. Damajero. Kalau hari mulai tu tu tu. Okay, jadi tu mulai gini background dia je. Jadi mulai kumat tu. Dan bisa juga udah gue itu mah karena radio tuh kaya ya kita nutukannya dari Yoneteo Damajero kehawatan muanya fitnah muanya Damajero cuma tatu kini cuma fitnah syara syaru sini oh kini ada inya Moroto FM Mugabo Wap. Yes, na itikare tia dake kanya peke yake ane gedha ikoro iki hata wega tha dhita kukure kwa Moroto FM mga mbwama Are dhini watu mo non-stop na mwodo tiyo gewe dhini wa studio ito Mwodo weto last born kawapu ina nwagi idhoni mwodo weto madha mama Hidaya E harogo office ine ya MCA wako wa umu kurewada Naka ugate lere ni higu watato ukemu shabia ashabeti yono hoyo Na hidu ya mwure wa mkinyelia le ni muheshimi wa Dennis Blue Boy Aya, na mudenya waira ri. Ni drama thakire rwimbo rwa ri arwa mundu gwito Beni githa imehemehe thi gucira iguo na arume. Awe basi niki we no ora akiamwa kibe. Odo gwito jitu muga to kimsafi. Ona ni drama kuno roga wiko sana asante he mudu gwito Eric wa kirenyaga. Salimika sana thank you thank you thank you. Haro gwo mwana wa page ni ita Moroto FM re. Mudu gwito Smart Masharia na ucheki asante mudu gwito Elijah wa kiseriana. Asante sana he hukara jamu mudu gwito Philip kama Wazima wankana Asanti sana mudogo ito David Idoita thank you mudogo ito Benro teach me ato mudogo ito Mwagi Shaina Wuyi Ati Shaina Wuyi Wuyi Are deli ya guayoyo Na mudogo ito MC gati yari Unakiarau gati riri Unatupeleka vile inafa Na mudogo ito Esther Kakuru thank you Mudogo ito Alfred Kaka iwasha yona ini draku Na mudogo ito tawana wage koni Atowe na kucheki thank you thank you thank you Mudogo ito Mrs. Wachakoya Unakiata hake kinya Aya. Imagine. Ewoko. Yes. Ona mudretu wa MC Jimmy Washege. Gamuona sana. Hena mudu uletu mwaura wa moro. Ona ke arauga ekuo sana. Toka shoki ya gatho. Hawa wote. Nepejini ya Moroto FM. Mudu weto tawana wage koni. Ona eno otura kuona. Thank you mudu. Oh weto mso. Wajo wa nina.
ona kedraki mona arauga ekwe sana kamira mudogo eto Catherine atothomeire mohoro ri zabura aigano na mweno cio waku yes mona ndirona mudo weto waithira generator yes yauga e bitaboini na mudo weto Caroline Gichuki ekuria nyire arauga na kethini kama wa finra hena mudo weto Eric Mogai he mudo weto Jose wa jini dungu kaya hali ya gidhura ya ruge kuo eti mashari ya hali ya K-Road na mudu wetuo muheshimi wa Ken ah. Unake ruge mitabo ini na mudu wetuo Kennedy Mwangi ya ruga nguge imi sana Kennedy hako tupa moko madheri niyari ikie kiba ai isio tiko eta isio tiko kinya kutile hede mume merekia wago kukwa Moroto FM kuthi kuthi jame onadro niye kinya ni abiri ya kushu ya gata ah. Yes kongo ina tuido asoki aduma nila moko madheri mshokeri ya gedi isio siyake sitaki nisi ya niyakio Tak esok kira dia ikir karir lagi. Selalu kata dia cakup dia kau dia kau dia reu. Nasa kasih tahu ngaya. Nama. Nai kau mai bawa naik oke guna nai dekik cakup ada yang kau faham. Di sana modal kau itu Madam Catherine Arihaha atau menjadi orang furoli oleh agak diura.